ke innamal ayatu indallah, kwa sababu miujiza yote ni ya Allah. Nabii yoyote hafanyi miujiza mpaka miujiza hiyo akubaliwe na Allah kuifanya. Kwa hiyo iondokane ile dhana ambayo watu wametikadishwa katika vichwa vyao, watu wanapopita huku na kule wakidai tunafanya miujiza. Miujiza kamili ni ile inayotoka kwa Allah, na wala sio miujiza bandia ya watu kutengeneza na kuaminisha watu kwamba hii ni miujiza iliyotoka kwa Allah. Allah anasema ayatu inallah wa innama ana nadhir mubin, kisha waambie kazi yangu Muhammad ni kuwaonya wanadamu, nimekuja kwa ajili ya kuambia wafanye hili na waliache hili. Mimi nimefanya kazi hii ndio ambayo nimetumwa, sikuletwa kwa ajili ya kuja kufanya miujiza. Kwa hiyo Qur'an nasema miujiza yote haifanywi ila kwa nabii Allah atakapoamua kumpa aifanye. Lakini kazi ya nabii lazima kwanza awaonye watu wake, lazima kwanza ahakikisha nafikisha ujumbe kwa watu wake. Allah akasemaje? Awalam yakfihim, kama wanataka miujiza, kama wanataka kuona dalili za unabii wa mtu Muhammad, je haiwatoshelezi? Anna anzalna alayka alkitab, kwamba tumeleta kwako kitabu. Kwa maana ya kwamba muujiza na dalili ya unabii kwa mtume Muhammad ni kitabu alichokuja nacho, Al-Qur'anul Karim, kwa maana Qur'ani iliyokuwa tukufu. Allah anasema awalam yakfihim, je haiwatoshelezi? Anna anzalna alayka alkitab, kwamba tumekuletea juu yako kitabu, yutila alaihim, kinachosomwa kwao. Na huo ndio muujiza ambao walipaswa kuelewa, walipaswa kushika, walipaswa kutambua kwamba Nabii Muhammad dalili yake ya utume ni muujiza wa Qur'ani aliyokuja nao. Awalam yakfihim anna azalna alayka alkitab yutla alayhim, inna fi dhalika, hakika ndani ya hicho kitabu, la rahmatan, kuna rehma, wa dhikran, na kuna maonyo, liqaumi yu'minun, kwa watu wenye kuamini. Kwa maana ya kwamba Nabii Muhammad alipokuja duniani, muujiza aliyokuja nao ni Qur'ani, na hiyo ndio dalili kubwa ya unabii wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa lazima tuyaone masuala yafuatayo. Ni kwa nini baadhi ya watu za mazile walitaka miujiza kwa Nabii Muhammad, na ni kwa nini miujiza ambayo wao walitaka hawakupewa? Kwa mfano, Nabii Musa alipasua bahari mbele za watu, kwa nini Muhammad hakupewa muujiza kama huu? Mfano, Nabii Isa ama Yesu aliwafufua watu waliokufa, kwa nini Muhammad hakupewa muujiza kama huu? Mfano, Nabiullah Saleh alifanya miujiza, kwa nini Muhammad hakupewa kama hiyo? Kwa nini Muhammad muujiza wake umetoka katika miujiza ya kuonekana bali ni muujiza wa maandishi? Kwa sababu gani? Haya ndio maswali ambayo yapaswa kila mmoja ajiulize. Na katika kuyajua maswala kama haya, lazima ukubali kutumia akili na elimu uliyopewa na Allah. Na lazima pia uangalie Qur'ani ya Allah inasema nini katika Qur'ani, na ni kwa sababu gani Allah amebadili miujiza iliyozoeleka katika miujiza ambayo ni ya kisasa ama mipya ambayo amekuja nayo bwana mtume Muhammad kwa maana ya Qur'ani. Jawabu la maswala kama haya ni kama ifuatavyo. Tunakubali kwamba Nabii Musa alifanya miujiza mbele za watu, sisi tunakubali. Na tunakubali kwamba ilikuwa ni muujiza mkubwa mbele za watu, tunakubali. Na tunakubali kwamba hakutokea nabii mwingine kufanya muujiza kama ule, tunakubali. Lakini tunasema muujiza wa Nabii Musa ulikuwa ni muujiza kwa wakati maalum na kwa watu maalum, kwa sababu ni muujiza uliotendeka siku maalum na mahala maalum na kwa ajili ya watu maalum na kwa lengo maalum. Na kwa sababu hiyo ni muujiza wa mpito, sio wa kudumu, bali historia yake ndio iliyoendelea kudumu, wala sio muujiza wenyewe. Tunakubali Musa alipasua bahari, lakini nani katika sisi aliweza kuona tukio hilo? Nani katika sisi alikuwepo kipindi hicho? Nani katika sisi aliweza kutazama tukio hilo? Basi tukubali kwamba muujiza wa Musa ulikuwa muujiza mkubwa, lakini ni kwa wakati maalum na kwa watu maalum. Kwa sababu gani? Kwa sababu Musa alikuwa pia nabii kwa wakati maalum.
Wakati wako utakapopita, mambo yake yatabakia historia. Nabii Saleh alimtoa ngamia katika jiwe, ni muujiza mkubwa sana, bali nao unabakia katika historia. Ni muujiza maalum kwa watu maalum na kwa kipindi maalum na kwa lengo maalum. Hakuna aliyeshuhudia kwa sasa wakati Nabiullahi Saleh anamtoa ngamia katika jiwe. Nabiullahi Isa ma Yesu aliwafufua watu waliokufa, ni muujiza mkubwa sana, lakini maalum na kwa watu maalum. Katika watu walioko leo, hakuna ambaye anaweza kuliona tukio alilofanya Nabiullahi Isa ama Yesu kwa macho. Haya yote yaliyofanywa na manabii yalikuwa ni mambo ya mpito, kwa sababu wenyewe walikuwa na wakati wao na wakati wao ushapita. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu yeye ameletwa kwa watu wote na kwa sababu aliletwa kwa zama zote, Allah kamletea muujiza maalum kwa watu wote na kwa zama zote. Muujiza huu ukawa ni Qur'an, mpaka leo imebaki duniani kuwa ni kitabu pekee muujiza, kwa sababu huyu ni manabii wa zama zote na muujiza wake ni wa zama zote, na mambo yake niendelee kuendelea yenye kudumu kwenye kati zote. Hiyo ndio sababu Allah kasema hakuleta miujiza kama hiyo, ameleta muujiza mwingine, kwa sababu miujiza iliyotangulia ilikuwa ni kwa wakati maalum na kwa watu maalum. Mwenyezi Mungu akamletea Bwana Mtume Muhammad Qur'an iwe muujiza wake. Jambo la pili, Allah anasema katika sura ya 17 aya nambari 59, wa ma mana ana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al awwal. Hakuna ambacho kimezuia Mwenyezi Mungu asimletee mtume miujiza kama ya Nabii Musa au kama ya Nabii Isa au Yesu au kama ya Nabii Saleh. Allah hakushindwa kuleta miujiza kama hiyo, bali miujiza hiyo ilishapita na watu waliopewa miujiza hiyo wakaikataa. Kwa maana ya kwamba Allah kaleta muujiza ambao utabaki na wanadamu watauelewa na wanadamu watakuja kukubali, nayo ni Qur'ani aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ithibati ya kuonyesha kwamba Qur'ani ni kitabu pekee kilichobaki kuwa muujiza katika dunia na watu wanakikubali siku hadi siku, nyakati hadi nyakati, ni mfano wa profesa ama Dr. Morris Bakae, ambaye yeye hakuwa Muislamu. Yeye alikuwa si katika watu wa sisi, hakuwa muumini, alikuwa ni mtu wa dini nyingine. Ni Mfaransa msomi aliyekaa akasoma masuala ya udaktari, aliyekuja akajisomea Qur'an baada ya kujifunza Kiarabu na akaitazama Qur'an kwa kina. Baada ya kuielewa Qur'an, akasema katika kitabu chake alichokiandika, anasema, I was surprised to find a statement on natural phenomena whose meaning can only be understood through modern scientific knowledge. Maana yake, niliposoma Qur'ani nimeshtushwa kwa kuona maelezo ndani ya Qur'ani, na maelezo yaliyo ndani ya Qur'ani ili uyaelewe lazima uwe ni mtaalamu wa sayansi na teknolojia ya kisasa. Ni karne ya 20 na 21, Morris Bukae anakubali Qur'ani ni muujiza mkubwa, lakini Qur'ani hiyo imeletwa karne ya 7. Kwa nini anakubali mtu wa karne ya 20 muujiza wa karne ya 7? Ni kwa sababu Allah na sema awalam yakfihim, je, haiwatoshelezi, anna anzalna alayka alkitab, kwamba tumeleta kwako kitabu, yutla alayhim, kinachosomwa kwao, inna fi dhalika la rahmatan wa dhikran liqaumi yu'minun, ndani ya Qur'an kuna rehma na maonyo kwa watu wenye kuamini. Ndugu zangu Waislamu, kwa ishara hii na kwa dalili hizi yathibitisha kwamba dalili ya kwanza ya Mtume Muhammad ni Qur'ani, na hii ndio ad-dalailu nubuwa al-kubra, ni dalili kubwa ya utume, tena iliyokuwa kubwa mno inayopaswa kuheshimiwa. Tatua mfano, kwa nini Morris Bukai akubali kusema Qur'ani ni kitabu ambacho hauwezi kukielewa mtu ambaye huna elimu? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ameyasema maneno haya katika sura ya 17 aya nambari 104. Allah anasema, kul aminu bihi au la tu'minu,
Waambie ninyi wanadamu mna hiari ya kuiamini Qur'an au hata msiamini. Kwa maana sisi tuliokuwa Waislamu Allah anatupa option. Wale wanadamu wa kawaida anawapa option, mna hiari ya kuiamini Qur'an au msiamini. Kwa sababu gani? Innal ladhina utul ilma min qablihi, hakika wale waliopewa elimu kabla, idha yutla alaihim, inaposoma Qur'ani kwao, yahiruna lil adhkari sujada, lazima wanaporomoka na kumsujudia Allah. Ni ishara ya kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho ili ukielewe yapaswa uwe ni mtu mwenye elimu. Na kwa sababu hiyo ndio maana Allah akasema huu ni muujiza. Hawezi akautambua muujiza huu mtu ambaye kiwango cha uelewa chake ni kidogo. Lazima tumpate mtu ambaye ni piwa, aliyekuwa ni makini, aliyekuwa na utafiti wa hali ya juu, ndiye anayeweza kuifahamu Qur'ani. Dr. Maurice Bokai alisoma baadhi ya aya ndani ya Qur'ani zinazoonyesha miujiza ya Qur'ani. Kwa mfano, namna gani Mwenyezi Mungu aliumba ulimwengu? Namna gani Mwenyezi Mungu aliumba binadamu? Namna gani Mwenyezi Mungu aliumba milima? Namna gani Allah anavyoleta mvua? Namna gani Mwenyezi Mungu aliumba jua? Namna gani Allah kaumba nyota? Namna gani Allah kaumba galaxy? Namna gani Allah kaumba viumbe mbalimbali? Qur'ani imeeleza hatua kwa hatua, na Allah akamtolea mashaka Mtume Muhammad katika sura ya 25 aya nambari 33. Allah anasema wala yaatuna kabimathalin, wanadamu hawana uwezo wa kuleta jambo lolote, illa jiinaka bilhaq, bali tutakuletea ukweli, wa ahsan tafsira, na kila kitu tutakuletea ufafanuzi bora ndani ya Qur'ani. Ishara ya kuonyesha Qur'ani kitabu ambacho hakuna kitu ambacho Allah hajakieleza kwa utaalamu wa juu kabisa, ila ndani ya Qur'ani tunapata majibu yaliyokuwa wazi. Qur'ani alikuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano wake ni pale Allah alipoelezea jua, ambalo jua hili ni moja katika nyota ambazo ziko karibu sana na dunia yetu. Tunaelewa kwamba katika ulimwengu kuna nyota nyingi, na Qur'ani imeeleza nyota mbalimbali. Qur'ani imetaja nyota zenye kuwaka kutokana na reaction ya hydrogen na helium, ama nuclear fusion. Nyota hizi huitwa an-nujum. Ndani ya Qur'ani ni grupu maalum la nyota ambazo ziko angani. Ingawaje sisi tunapotazama usiku katika anga na tukaziona nyota zote tunazijumuisha kwamba ni nyota, bali kwa mujibu wa Qur'ani kila kilichoko angani kina sifa yake. Kuna nyota ambazo huitwa an-nujum, nazo ni nyota ambazo zinawaka kwa nuclear fusion, yani kuwepo kwa hydrogen na helium kunasababisha nyota hiyo kuwaka. Ni kama hizo zinazoitwa an-nujum, nyota grupu la kwanza. Nyota grupu la pili ambazo Allah kazieleza ndani ya Qur'an ni nyota zinazojulikana kama buruj. Qur'an ikisema wasamaa'i dhatil buruj, nyota hizi ni zile ambazo zinaishi kwa makundi makundi. Nyota hizi huishi katika familia. Nyota hizi wataalamu wa leo wanaziita ni galaxy, ambazo ni muunganiko wa nyota mbalimbali, zinatengeneza familia yao ama society yao, na familia hiyo ikaitwa galaxy. Nyota aina ya pili. Nyota aina ya tatu hujulikana kama shahaba rasada, navyo ni vimondo, jamii ya asteroid na comets na meteors. Jamii hizi zote ni nyota ambazo ziko angani. Qur'an anasema wa anna kunna nakudu minha makaida lisama faman yastami' al-ana yajid lahu shahaba rasada, nyota hizi ziko angani, kuashiria kwamba elimu ya anga imeelezwa sawa sawa ndani ya Qur'an. Cha kujiuliza, anayeyasema haya ni mtu ambaye hajaenda darasani? Anayeyasema haya ni mtu ambaye hajasoma kwa binadamu yoyote? Anayeyasema haya ni mtu ambaye hajawahi kusikiliza au kuweza kuandika kitu kinachoitwa kitabu kwa mkono wake? Kama Qur'an anasema wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala tahutuhu biyaminika, wewe Nabii Muhammad haujawahi kusoma kitabu chochote kabla yako, wala hujaiandika Qur'ani hii kwa mkono wako. Mtu ambaye alikuwa hasomi vitabu, mtu ambaye alikuwa haandiki vitabu, awezaje mtu wa namna hiyo kuyaeleza mambo yaliyoko angani kwa ufundi na utaalamu kiwango hicho? Lazima ithibitike huyu anapata wahi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa Mwenyezi Mungu ameeleza nyota mbalimbali ndani ya Qur'an. Maprofesa wanapokaa wakatafakari wanakubali mtu wa namna hii hawezi kayatunga haya kwa kichwa chake, kwa elimu yake, kwa mambo yake ya moyoni. Lazima kuna chanzo anachopatia taarifa, na lazima kuna anayemfundisha, tena hatokei duniani hapa. Wanakubali haya. Mojawapo, Dr. Alfred Kroner, profesa wa mambo ya geology katika chuo kikuu cha Gothenburg Ujerumani, mwaka 2008 amekana wanasayansi wenzake akimsifia Mtume Muhammad dakika 30, anasema, thinking where Prophet Muhammad came from, I think it is almost impossible that could have known about things like the common origin of universe, because modern scientists have only found out within the last few years with very complicated advanced technological methods. Anasema ukitazama mahala alipozaliwa Mtume, ni vigumu sana kwa muda huo, kwa wakati huo, na eneo la Maka, kwamba Mtume kama Muhammad angeweza kuelewa mambo mazito kama chanzo cha ulimwengu, kwa sababu hata wanasayansi wenyewe wameyafahamu mambo aliyosema Mtume Muhammad hivi karibuni, wakitumia vyombo vya kitaalamu vilivyoendelea. Wanajiuliza, alijuaje mtu ambaye hajaenda shule? Alijuaje mtu wa karne ya saba? Alijuaje mtu hajui kuandika? Alipata wapi habari hizi? Hii ni dalili ya kwanza ya utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa ishara hii ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatangaza, ya ayuhannas kad ja'akum rasul bil haqqi min rabbikum, enyi watu, amekujieni mtume na haki tokayo kwa Mola wenu. Fa aminu hayrun lakum, basi kubalini aliyokuja nayo itakuwa ni heri kwenu. Wa in takfuru, na kama mtapinga, fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardhi, hakika Allah ni vyake vyoko mbinguni na ardhini. Wa kana Allah aliman hakima. Sadaqallahu al-aliyyul azim, wa nahnu ala dhalika minash shakirin wa shahidin. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno machache. Nimeyatanguliza kwa sababu nimeamua kutangulia, na wako wengine wazito watakuja hapa kuyaongea. Tuseme ni inshallah.